تبه تو تبرانی آقا تاک تو لالومونه یه مرد تو ببیان فایلی خوکه تس تاگ اونان سیکو یالیو کم اگه میا مکالمانی نیون سیوگی نسیوگی اگه سوسپیره چاد کواریاتی ریو اگه کوریه با سید کراگ جیونی جیونی گلی ایمان سو باتی نیندت kama kukase kumigo mie lakini ndemo nana na kumie na kumigo lasima kutestane nye kama chagura chep kama tu kiongozi wa vichana akuche karibu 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 wote ya bile mwenyewe sige testane nyonyo nyonyo kipure kama si yes iya mune kala achane ye ama chepa ishe kiswahili. Yes, kwa mungu kiti nye viku watu mbali mbali. So. Ba, siku ya leo. Betu ni Brian. Embe tuta Brian. Siku ya leo. Embe kwa gongo embe anene nika robwani. Kana sukuru njini kwa kukucha. Kalukungu yes. Kutukungu. Hei, masanta. Nijema nkena ni? Wala wanijui. Hegura na nijenia. Hegura nijenia. Hegura na dagitari. Mimi dagitari. Hegura na mwalimu. Mimi mwalimu. Ndereba. Ndereba. Ndereba baskili. Ya boskili. Faya baby. Hamato baby. Kwa tese tago unani. Tukiendele hivi. Kwa ama chabu watu kasatana bo kenyu. Wacha ni kumbuka nyuma kitogo. Ki ui sabeti ndibo man. Kusumaisi ya ilikuwa ngumu saiti. Kukyo seretini ya. Hey, alikuwa maskini sana. Kwa seretini ya. Alikuwa maskini sana. Olegi tabu nati gende. Alikuwa natembea na mgu. Lakini mgu ni haa bye bye. Lakini sahi ya niko na furaha. Amun ati nyagari. Niko na kari. Ati nyagari. Niko na kari. Haya baby. Matobe ya. Lakini mbagi machake ngalale ngale chora ini. Atutaki kuongea chwayo. Kimachake betenda direct. Tunataka kuenda wimbo direct. Na mwitinda. Na mwitinda. Na mwitinda. Hey, hey, hey. Mwitinda hake? Chetia dago. Mwitinda hake tamatali. Mwana yule. Hake, hake. Hey, Mato, baby.